Carol Miracle, kutoka Walkabout Foundation. This is Walkabout Foundation. Mari tunafanya kazi, tuna deal na wheelchairs, kupea watu wheelchairs, atuuzi wheelchair, but tunapea watu wheelchairs so that people with a disability can be able to move around. We are happy kuona hii barabara imetengenezwa. By the way, ni mimi nimelia sana hii barabara itengenezwe, nimesema sana, but I thank God because now we can work. Wheelchairs zetu zitaenda vizuri, so we are happy kwa hii barabara enyewe imefinywa juu, imetutesa sana. So thank you so much. Tuko kwa Walkabout Foundation Center, ya wheelchair center. Na tunashukuru sana kwa county government wamekuja kututengenezea barabara kwa tutaweza kupita na wheelchairs vizuri. Bereni hatungeweza kupita, na tunashukuru sana. Pia hata unaona kuna lori iko hapo inapeleka viti Kitui, na unaona transportation inakuwa vizuri, wanapita vizuri. Tunashukuru na ni asante sana.